mkuu wa msafara, na kwa sababu kutokana na shughuli zake alikuwa anazifanya kwa sababu alikuwa zinapendwa. Kwa hiyo shughuli nyingi walikuwa wanataka yeye lazima awepo. Kwa hiyo akabahatika kurekodi na nini album nyingi mbalimbali, muziki mingi mbalimbali mpaka baadaye alipokuja kustaafu sasa. Akaona kwamba mimi siwezi kuacha hiki kitu, lazima pia nitafute namna ya kuweza kuwafundisha jamii nyingine ambayo labda haina uwezo wa kufanya malipo kwenda kulipa kwa ajili ya kusoma pale. Lakini baada hapo alishafanya maonyesho nchi nyingi sana duniani. Na watu wakaanza kufahamu kuhusu zeze, watu wengi wanakuja kuandika kuhusu zeze. Na kwa sababu miaka hiyo ya nyuma mpaka miaka hiyo ilikuwa zeze lipo mwisho nyuzi tu 6 ndio kubwa. Sasa yeye akagundua, akasema na kumbe kuna kitu ambacho kinawezekana, naweza nikaongeza hizo nyuzi zikawa zaidi ya 6. Unaona, yeye akaongeza kutoka kwenye 6 mpaka zikawa nyuzi 14. Nyuzi 14 ambazo unaweza ukapiga kwa namna nyingi tofauti, kwa kutumia kamba na kwa kutumia vidole. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho bado kinamweka duniani au hewani kwa kutumia hilo zeze, na kwa sababu watu walishaanza kulitambua. Kwa hiyo mwaka 96 akapataga mwaliko mmoja kwenye tamasha moja kubwa sana ulimwenguni Uingereza, inaitwa Womad, iko chini ya mwanamuziki mmoja anaitwa Peter Gabriel. Peter Gabriel yeye kazi yake kubwa ni kusukuma muziki wa Afrika utambulike duniani. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wamesaidia sana kutambulisha muziki wa Afrika na ala za Afrika mbalimbali duniani. Kwa hiyo sasa zeze ndio likaja likaanza kutambulika na kupitia yeye mwenyewe mzee alikuwa analipiga na recording mbalimbali kama ambao amezifanya na Reward pale. Watu wakawa wanasikiliza, wakawa wanakuja, wakawa wanafahamu kuhusu Tanzania na muziki wa Tanzania. Kwa sababu alikuwa na shule pale imefungua, na sisi kama mimi, sisi ni watoto lakini sisi kwa tunajifunza muda mwingine pale pale nyumbani, lakini kwa kipindi fulani kwa tunajifunza tu kwamba ni serious sasa na tukio kujifunza huo muziki. Kwa hiyo tunajifunza kitu ambacho ni serious. Kwa hiyo na mimi nikajikuta kwamba moja kwa moja naanza kupiga zeze. Lakini sio kwamba tu nilianza tu ngoni kutoka sana naanza kupiga zeze, lakini kwa sababu tulikuwa tunapiga sababu alikuwepo. Unaona, 2000 ni kwamba ni kitu ambacho pia kwa sababu uweze kufanya kitu bila kupenda. Kwa hiyo mwenyewe kutoka moyoni. Umeona bwana. Ilikuwa ni ngumu, lakini sasa baadaye nikajifunza kakuta moja kwa moja automatically kwamba mimi mwenyewe ni kitu nafanya na kipenda. Kwa hiyo nikajikuta kwamba napiga, na kwa sababu nilikuwa nimeshajifunza kutengeneza kufanya kila kitu ambacho alikuwa anafanya yeye. Kwa hiyo ikawa imenisaidia kiasi kikubwa kwanza kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kulimaintain ili ziweze kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi sina jaribu kuliendeleza kwa namna mbalimbali. Na tuka style mbalimbali kulingana na hali halisi ya dunia inavyokwenda, na sisi tunaenda nayo hivyo hivyo na vyombo vyetu hivi vya asili, kwa sababu hivi bwana ndio huu ndio kama uti wa mgongo, na ndio vitu ambavyo pia nilichagua kwa sababu ni kitu ambacho unaweza kuoko very proud popote ulipo, kwa sababu ni kwenu ambayo inakutambulisha wewe na jamii nyingine yote ambayo uliacha huko nyuma na vizazi hata vijavyo. Kwa hiyo ni sikuona tofauti na ala nyingine zozote ambazo zipo ulimwenguni. Sasa mimi tu nikaamua mimi mwenyewe moja kwa moja nikasema ngoja nichukue ile zeze nitumie. Na kwa hiyo mpaka sasa hivi nalipiga, na yale mengine ambayo nyuzi si 2 3 4 yale hapo bado yapo napigwa vile vile, na huu ni muendelezo tu kutoka kwenye zile nyuzi moja, nyuzi mbili, nyuzi tatu mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo yale yote hayapo yanapigwa, na unaweza kupiga yote kwa pamoja na pia unaweza kupiga moja. Kwa hiyo unaweza kupiga kama orchestra na unaweza kupiga kama solo, ni vitu ambavyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo sasa hii ndio namna gani ambapo zeze limeanzia na mpaka sasa hivi linaendelea na litaendelea, na lengo kubwa ni kwamba ni kufanya muendelezo wa hivi vitu, kwa sababu vinapotea na labda pengine baadaye tukavikosa kabisa ni visiwepo. Sasa sioni sababu gani hivi vitu kukosekana, ila tu kutokana labda nadhani watu kutokutambua umuhimu wa hivi vitu, na utakutambua kwamba kuna tofauti gani kati ya
kati ya hiki na kile ndio labda hii inachangia kwamba watu kutokuelewa, lakini hii ndio namna ambayo Zeze ilipoanzia na mpaka sasa hivi inaendelea. Yep. Yeah.